Tunasikizana kama vile nimesema Rigathi Gachagua na mimi na Luo Mtuni tumezunguka mlima wa Mount Kenya wote, na huko kura ya kuzimia haijafika 2%, na hata hiyo 2% nimepoa list, wengine tutazungumzia na wengine tuwapeleka kwa madhara huko kwa hospitali. Mimi ni watu wa Kenya kwanza, mali wa kuzimia anatoa hii dunia, anatoa hii dunia. Haa ni watu li, haa ni watu li kwa hika atelewe li mayanga hika amuza hika kitengela kemono kinge tiko wana nakule mwe ya doi to woko uwo anatoa hii dunia. Nemono liwe legeze wana segura nyecha baka atita hapa nemono liwe lala kocha kujige mutimi yoshe mayanga yeguo ayamu kocha kujige uguo neguo wanatoamu itaka iron lady ataka nilifeti akele kia towa mutaka waka liki na ironi nyo lala kocha kujige. Alafu nenda kumusaidia ndio hicho tafadhali. Nimeko na katoa huyo. Katoa. Katoa huyo. Nimeko mwa kula. Nimeko na katoa kula. Ma please mtika ya kuzimia kula na mwe. Mwisho kiboloke uwe toke hilo kia. Ndiye bado. Naona na uwe mwe. Kata wewe kwa uwe. Ndiye ra kiboloke ni kana take. Kwa uwe mwe ya roho na uwe. Kita na zile. Joe furai ni nguo. Nikaruta makaga ni. Nguo. Jadi kali ada cerita macam ni macam ni.